akatolewa na yule kijana akakalia ya plastic alafu hirichai ikabeba ikabekwa nje. Nauliza Samii, auntie yako hapa amesema atakungojea hapa barabara. Narudi kusikia kijana wangu akiniambia Shiru ameenda na amebeba na gari ya mimi kwa haraka. Mimi ni Samii. Ni gari gani imekubeba? Jamaa mwingine. Jamaa gani huyu amekubeba? Jamaa mwingine ametoka posta taxi. Nani alimuita? Mimi ni tena niitie. Nikuulize Shiru. Hiyo wakati ingine ya kwanza venye ulikuwa hapa, kuna siku umeita boda umeita taksi kakubeba ikakupeleka hospitali peke yako? Ni swali tu. Ni swali tu nakwambia ujibu. Ujawahi, si ndio? Na kuna siku umeenda hospitali peke yako ama unaendanga na sister yako? Na kwa nini leo ukatoka na huku mwambie na ukaenda kuanzia jana kiburi tu ukatoka ukaenda kwa nini? Jana sanga. Jana si ulitoka tu tukaenda ukasumbua yeye huko yote umeshinda ukisumbua. Jana wapi? Shuridaro shinda dona dina huko daruga. Leira. Ilikuwa jana. Ilikuwa jana. Kwani ilikuwa siku gani? Si jana. Kwa hiyo kadri siku ngapi? Shiru. Jana tulia. Si hapa ndio tumehamia jana. Hata si unaona si jana. Kwani jana ulishinda wapi Shiru? Kuja hapa jana. Sasa tulikuja juzi. Jana ndio tumekuja hapa Shiru. Mami, tunaki dare huko. Nani alikuleta hapa jana? Hapa. Nani alikuleta hapa? Shiru nikipanga, kumbuka vizuri uliniambia, nataka nikae nje mpaka umalize kupanga. Hivyo ndio aliniambia. Namwambia ingia. Kama ni juzi. Ni jana ilikuwa. Ah, haya, acha ikue juzi. Sasa juzi, kuanzia juzi, acha tuseme ni juzi basi. Hivyo venye anasema ni juzi. Sasa juzi ndio uende mpaka huko Darugo, shida ilikuwa nini? Nilikuwa nataka kuja huko. Alafu jana sasa ulikuwa unaenda wapi usiku? Saa 5, saa 6. Saa 5, saa 6. Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 2. Ilikuwa saa 2. Ilikuwa saa 2. Tulitoka hapa kitu jioni. Ulikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 2 jioni. Saa 2 hata kama ni saa 2, ulikuwa unaenda wapi usiku? Nilikuwa naenda kwa sister. Kwa nini ukwambia sister yako akupeleke na hiyo wakati ingine uendangi peke yako? Na mbona unakubali mwanaume akupeleke usiku na kwanza hata ana gari anakupeleka miguu? Ni nani huyo kwako? Rafiki yako kivipi na simu pati ya family? Mnamjua mami huyo mtu? Simjui. Tu jana. Wewe ulimuona jana? Simjui. Alafu ukamwambia nini? Nikamwambia na kwa kuja ukae hapa mami uongee na watu sasa. Huyu ndio mama ya Shiru. Ehe, ukamwambia nini mami wende funga hiyo mlango mama? Wacha kutuletea nini? Jua. Wacha kutuletea jua. Ehe, ukamwambia nini mami? Nikamwambia unapeleka Shiru wapi? Ngoja. Unapeleka Shiru wapi? Nikamwambia mrudishe. Saa hii ni usiku. Nikauliza wajiro, usangue majini kama ni safari moja pahali utaenda, kama ni kwangu, kama ni kwa spora, ujue pahali tutaenda. Mimi nikamwambia tuende. Na kijana anasema ninataka kwenda nisikue kitu huko posta. Yangu niliwacha. Nikamwambia utaenda na mtoto yangu. Urundise haraka. Twende. Kama tafadhali akae wasiro kwa spora. Kama ataenda kwangu, aende kwa spora. Mimi nililala hapa. Ulisa spora. Mimi nilikuwa natoka kusiaga watoto wa kule. Mimi sikuwa nimepika. Spora kanipigia simu kaniambia, fanya haraka. Haraka Shiru anaenda. Naye Shiru ananiambia, mamu, kwa heri, kuja nikuambie kwa heri. Nikasita mtoto wako kuonini, nasema kwa heri. Ati nataka kukufa. Nikamwambia unaulio ni nini? Wewe kuje nikuambia kwa heri. Haki nilitoka bio nyumbani. Sikuwa nimekula kitu. Natoka nikasukua leso nikakuja. Nikamkuta hapa na hiyo kijana. Nikaambia kijana mnaenda wapi? Shiru anasema tuende kwa my sister. Aende hospitali. Mimi nikamwambia acha nikuende na Shiru. Nikamwambia nirudishe. Kumrudisha hapa hiyo kijana kuongea na mama mwingine. Hiyo kijana ni kutoroka alitoroka. Hiyo mama akamwambia, wacha na Shiru. Mrudishe.
Wewe unaitwa nani kama wewe? Lakini macho alikuwa anafuni. Anafunika. Anafunika. Mm-hmm. Ni kasido. Mm. Kwa hiyo anafunika maso asijuane na watu. Mm. Aya kaenda. Mhm. Mimi nikaaso na Washiro hapa. Niko tukaingia. Yo. Mamake. Ado marauga mamu aliye gikoyo ne. Wewe salia gikoyo. Hapo kwa simu yako kidogo Shiro. Mhm. Wayo mama akamwambia ingia kwa nyumba. Mhm. Oh. Yo osio ma mutumi salamu ratiriri ikira nyumba siro tige kuhuro ni heho tondu ni ukurwara iyo iyo kijana iyo wa kijana mada unge Kiswahili iyo kijana sana wa akasema ala wa msukua jibu amlete kwa nyumba tikaambia kijana yangu Sibora tumpeleka Siro kwa kwa nyumba. Tukamleta mpaka kwa kiti, tukamweka hapa, akakaa chini. Nikamwambia ni hivyo. Haya, tukakaa, nikaniambia, mami, mamu siende, tutakaa na wewe. Nikamwambia sasa niende. Kwa nini unasumbua watu Siro? Akaniambia, mamu siende, akanifanya hivi. Usiende mamu. Usiende. Sasa nikamuuliza, Siro, basa uwekea huu. Wacha tumaliza. Basa uwekea sakura ukure. Usipe. Sakura ikapiko hapa. Akaweka maji baridi. Ingine nasukua na bakoli. Tunazido na spora. Nini baya? Anaweka sakura maji baridi. Anakunywa ingine baridi. Alirara hapa. Akisoma Biblia. Nikasema. Ushara leo sai utalala sirali wasa nisome Biblia ndio inaeka uhai sasa ninasema utasema nini haya ni sawa Shiro shida yako ilikuwa ni nini alafu shida ni nini umeenda kubadilisha kadi ta kwa nini Peja tulikupeleka ukaekewa si mzuri. Ama daktari amekwambia aje? Iko mzuri. Si iko nini? Ime? Naka kama iko na dawa. Dawa ya nini? Iye nyo amekuweka wajeka na dawa. Unajua tumepitia hapo? Naeka. Alafu na iye nye, iye, venye daktari alikuweka huko sindio amekuweka hapa? Naeka tu lakini. Sasa mami leo hani tukwaria gikuyu hanini mwire tuakurire au mira Saudi ali okire kwao okire gwako no amurutire Saudi nini ndamurutire wekiria tenigetha uke kuma Saudi ujire hau neho tukwambiriria story ndahurire